Faith, kuna hili swali ambalo nilitaka kukuuliza pia, ambalo tumekuwa tukiongea sana tukiwa marafiki, na ni watu wengi nimenotice wamekuwa wakipitia changamoto sana, especially za spiritual world. Na maybe kuna vitabu ambavyo mtu anafaa kusoma kulingana na hizi dreams ambazo zinakuanga ni kama masturbation. Unajiona kwa ndoto uko na mwanaume, unafanya ile tendo la ndoa, na inafika mahali hadi inaitwa kurelease. Sasa sijui kwa Kiswahili tutaita aje. Unaridhika, yani ile mwili yako inaridhika katika ile tendo, katika dream yako. Ni yapi mtu anaweza fanya kuondokea vitu kama hizi? Cause ni vitu zinakera zaidi. Zinafanya ukipata na relationship inaisha, marriage yako inaisha. Na I think hii spirit ni spirit ambao ni very strong. Ni vitabu zipi ama ni mawaidha gani unaweza shauri watu wengi wenye wako katika hii hali? Amen. Asante kwa swali lako, na pia nitajibu kulingana na ufahamu wangu. Mimi sina ile maarifa zaidi au sina ile kiwango cha juu zaidi cha kuweza kujibu swali kama hilo, lakini swali hilo nitakujibu kulingana na ufahamu wangu na ninachokifikiria zaidi. Kitu ya kwanza, nitakusomea kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 2 na 3, inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe haraka kwa kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa. Tuangalie hiyo 2 na 3. Lengo letu liko hapo, sawa? Biblia inatuambia tusiseme maneno ya ujinga. Kwa nini ninasema hivi? Tusiseme maneno ya ujinga kwa sababu utashangaa mchana mzima umewaza zinaa. Kuna ile unaketiki, unawaza tu jamaa fulani vile mlikuwa mnaifanya, vile ulikuwa vile mlikuwa mnakisiana hizo. So unajikutaga ukiwaza hizo the whole day, sawa? Unajikuta ukiwaza the whole day zinatupu. Sasa ile ni maneno ambayo tumeyasikia kwa Biblia, kwa Mhubiri akisema ni maneno, mawazo yanatoka ndani ya moyo. Na ni maneno yanayotoka kwa mdomo. Umeshinda na marafiki mkiongelea zina the whole day, sawa? Umeshinda ukiwaza the whole day. Kwa mfano mimi, sitaacha kujitolea mfano mimi nilikuwa ni mtu ambao nilikuwa nawaza zina the whole day. Ninaweza waza kijana fulani, tumeanza uchumba, tulikuwa tumekutana, vile tulikuwa tunakisiana, na huyo kijana hata hajui, lakini nimemweka kwa mawazo ya fahamu zangu. Nitamuwaza mchana kutwa mpaka usiku, hata silali na muwazo ule. Niambie, itakataje kujia kwa ndoto? Itaja. Sitakuja. Kwa sababu nilimuwaza kwanza. Hata kama si huyo kijana atakayokuja, lakini shetani atakuja kwa njia yake mwenyewe, atajitungia tu njia yake mwenyewe ili asikuoneshe kwamba ni yale ulikuwa unawaza. Atakwambia kwamba ni yeye ndo amekuletea picha. So mimi kitu ambacho nitajaribu kwa ufahamu wangu, kitu cha kwanza, anza kwa kuondoa mawazo ya zinaa na marafiki ambao mtaongelelea zaidi zinaa. Zinaa inakupelekea unajikuta ukiingia kwenye mahusiano ambayo haukuwa umetarajia. Ambayo Biblia hapa inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti za mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wingi wa maneno, yale maneno umeyaongea, umeyanena mengi, ni hazina. Mchana mzima mmepiga story, ule jamaa wako vipi? Ule jamaa wako mlikutana? Haya, hebu niambie kuliendaje? Mlimiti, mlifanya nini? Hizo vitu zote zitakukujia kwa ndoto. Kitu ya pili, maneno. Angalia maneno unayoyatamka, yasiwe ni maneno ya kukufunga wewe mwenyewe. Nitakusomea kitabu kingine cha Biblia, kitabu ambacho kinapatikana, kitabu cha
Luka 10:19. Nasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Ukiwa na mamlaka ya kukataa hayo maneno, uyapinge hayo maneno kwa kuyakataa, yaani unasimamia kwa neno la Mungu. Hakikisha moyoni mwako umelijaza neno la Mungu. Hakikisha moyoni mwako unajaza maneno ya maana, kama vile biashara. Kama wewe ni uko talented in biashara, waza zaidi biashara. Hata ndoto utakuwa unaletwa, umeenda nchi za nje, umefanya nini, biashara zitakuwa zina ring kwa fahamu zako. So kitu ambacho nita advise kwa uchache wangu, ambacho nitakuwa advise, anza kwanza kwa mazoezi ya kukataa mawazo ya zinaa moyoni mwako na akilini mwako, na pia marafiki ambao unajihusisha zaidi na wao kuongelelea zinaa zaidi, wakatae. Kitu ya pili, nitakuomba uende ukavunje hayo madhabahu. Saa zingine ni spirit zinatokana na kwetu, ni spirit ambazo zinatokana kwa familia zetu. Wewe mwenyewe utaketi kwanza ujifahamu. Je, ndoto hizi zinanikujia kwa nini? Je, ni vile ninawaza zinaa zaidi? Kama ni hiyo, unaanza kwa uamuzi wa kuanza kukataa. Na kama ukiona mimi mpana siwazi hivyo nini, anza na shughulikia na maisha ya kwenu. Mmeishije? Vunja madhabahu ya kwenu na ukataane na hizo roho, na wewe mwenyewe utakuwa salama. Mungu wa mbinguni akubariki sana zaidi. Onana na pastor wako wakati utaenda kumpokea Yesu Kristo, atakaye kuombea sala ya toba. Muulize au maswali, atakujibu kwa undani zaidi. Maanake ni wapakwa mafuta wa Mungu, wamebarikiwa, wameekelewa mkono, wao wana ufahamu zaidi. Lakini kwa ufahamu wangu mdogo, nimekuomba anza maamuzi ya kukataa mawazo ya zinaa na uanze kufuatilia kizazi chenu. Je, ni maroho yametokana kwenu? Yavunje hayo madhabahu, hayo maagano, ili uanze maisha yako mapya na Kristo. Hizo ndoto zitakuondokea. Nimeshukuru sana Faith kwa mawaidha yako mazuri. Ndiyo. Na umesaidia sio mimi peke yangu, lakini tuko wengi pale nje. Asante. Na kwa the next question yenye nitakuuliza, I think tutaongelelea undani zaidi kuhusu hizi spirit, hizi hizi generational curses, because I think vitu vingi zinatokana na our backgrounds. Unaweza pata hata mtu afikiri kuhusu ngono ama kuhusu lakini unajipata kwa zile ndoto, unajua. So karibuni tena kwa the next question. Nitaendelea kukuuliza Faith. Naona una ushauri, umeelimika kimasomo hapo. Asante.